Yes, ni sauti ya furaha ya wamama wa Sinon County ya Narok. Lakini usilojua ni kwamba sauti hii imeficha mengi. Kweli si kila tabasamu ni furaha. Kulikoni, basi kikosi kizima cha jamii yetu kimefunga safari hadi hapa Sinon ili kupiga gumzo na kina mama hawa kutoka jamii ya Masai. Tujue kulikoni. Nimeketi kwenye kikao hapa na akina mama, na moja kwa moja jitambulishe jina lako ni nani, alafu tuambie, unajua kina mama tuna jinsi ambavyo tunapenda kuishi kama akina mama, eh? Utuambie kwamba kama akina mama kwenye hii jamii ya Wamasai mnaishi aje? Asama, jina yangu naitwa Naramat Kitare. Hii boma ni ya familia Kitare. Sasa sisi tuko hapa watatu. Tuko na mzee mmoja. Sasa ni mimi ndio mkubwa, mwingine amenifuata na mwingine mdogo kabisa. Ako na mtoto mmoja. Sasa sisi tu vile tu ukisa tutakuja sasa pale ya kusaa. Ukipata mimba unakaa, unaenda kuni, unaweka kuni nje, unaweka kuni mingi, sasa zile unaenda kujifungua. Mwingine anakusaidia lakini haesi enda kuni kumletea wewe kuni, lakini anakuletea maji na kuoshea nguo na kupikia. Unakupikia mwezi moja. Ukibalisa mwezi moja sasa unaanza kuamuka, unajipikia, saa hiyo umepata nguvu. Lakini saa shida yetu kidogo ni pali ya duka ni mbali. Sasa utaweza naonekana shida yetu ni sabuni sana sana. Unaweza fua nguo kwa siku moja kwa wiki. Juu maduka ni iko mbali, tena hapa ni pali ya kiangazi zaidi. Sasa watu wanatumia ng'ombe. Hakuna kazi nyingine tunaweza fanya. Sasa sisi tunaishi hiyo maisha. Na labda pengine wewe nikikuangalia kwenye hii group ambayo tumekaa hapo unaonekana mdogo zaidi. Umeona unaitwa nani? Rose. Tumpatie Rose microphone, eh? Tumpatie Rose mic azo tuambia. Wewe ndio unaonekana ndio uko mdogo zaidi ta miaka yako, hata nikikuangalia kwenye sura yako Rose, wewe unaonekana mdogo zaidi. Unasema vipi kuhusiana hii maisha? Unaona vipi kwamba unaridhika na yale maisha ambayo mnaishi kama kina mama kwenye jamii hii ya Wamasai? Kwa hii jamii ya Masai, kwanza niseme jina yangu ni Rose Kitare. Mimi nimeolewa kwa hii familia ya Kitare. Kwa magumu tunaipitia tukiwa wamama, kwanza sabuni kuosha ni ngumu sana juu unategemea msaa. Hakuna kazi unafanya, unakaa tu naongojea vitu yote uletewe kwa nyumba hadi sokoni, unaongojea tu sokoni. Kwa nini unakaa tu mzee akuletee? Ni kwamba yeye ana pesa ya kutosha ama ni wewe uwezi kufanya kitu kingine umsaidie kuleta pesa kwa nyumba? Yaani ni kama hakuna kazi unafanya hapa. Kwa hiyo ni kukaa tu mzee alete kila kitu. Mpaka chumvi kisha ambia mzee sina chumvi. Unajua kuna ile mahitaji ya kina mama ya kilazima, eh? Kuna vile vitu kina mama tunapenda kujinunulia. Kuna pesa yako umepita labda mahali ukaona ai hii mafuta ni ile mafuta mzuri. Si ile tunanulanga tu ile mafuta ya familia tunapaka mimi na watoto. Hii naona ni nzuri naweza jipaka mimi mama. Unaona? Ama una kitu nyingine kama hizi vitu tunapenda nyonyo wa masema natengeneza. Lakini kuna zile nyingine naona unaweza nua kama ambazo amevaa dadangu pale. Ama pengine kuna kanguo kingine ukasema ai na hii shuka mnapenda kuvaa mashuka. Hii leso ina kasmat. Lazima wambie mzee. Nanili, unasema unaitwa nani wewe? Lilian. Lilian. Lazima wambie, mbona mpatie Lilian microphone atuambie. Lazima tu ukae tu hapo usubiri mzee alete. Kwa majina ninaitwa Lilian. Mimi ni wa jirani ya hii boma. Tunaonanga kwamba unataka kujisaidia, lakini kwa kukosa pesa utaweza ongoja tu mzee. Kwa hivyo tunaona hiyo ni challenge tunapitia si tukiwa jamii ya Wamasai, kwa mama wa Masai vile wanapitia. Sasa ukitaka kitu hakuna biashara utaweza fanya ili uweze upate hiyo kitu. Na itabidi ukae mpaka msee akupatie, usipopata unakaa tu unafumilia. Kwa hivyo tunapitia shida si tukiwa jamii ya Wamasai. Na kwa ushae kati ukafikiria ukasema ai nafikiria kufanya kitu nibadilishe hii maisha, ama umetosheka tu kwamba hii ndo maisha yetu sasa tufanye namna gani? Nishafikiria kabisa, mpaka hata pia sasa ukikuja kwa maboma singine utakuta wamama wakilete sukari na kuhusia wengine. Sasa unapata hako kaakiba lakini sio wote.
kaa tutaweza penda sana tukiweza pata kitu ya kujisaidia tutaweza furahia. Mm-hmm. Kuna hii kitu inakuanga, unajua kina mama kuna vile ambavyo tunakuanga kila mwezi tunapitianga ile kipindi yetu ya kina mama. Mm-hmm. Tunakuwa kwenye ile wakati wa siku zetu ya kina mama. Mm-hmm. Na kuna vifaa vinavyohitajika kama zile vifaa vya kujikinga na ile hali. Na hivi vitu vinauzwa, unaona eh? Na wakati mnafanya vipi? Yaani niulize tu hivi, mnafanya vipi mnapokuwa katika hiyo hali? Kwa sababu kila kitu lazima waambie mzee. Sasa lazima mwambie mzee nahitaji hizi pads. Ama unafanya nini yani? Yaani mnafanyaje mkifika hiyo wakati? Sisi tukifika hiyo wakati wa mwezi, naona tunapitia vigumu kwa sababu ukiambia mzee hawezi kubali mambo kama hiyo. Sasa sisi tunatengeneza tunaoshanga kaleso. Mm-hmm. Ama kashuka. Mm-hmm. Alafu tunakunja, alafu tunajieka, hiyo inatusaidia. Unatengeneza kaleso? Ehe. Sasa tunajisaidia na hiyo leso. Mm. Naona tunapitia vigumu na saa zingine hatuna maji, hatuna sabuni. Ha, unaona mashida ni ngumu huku kwa jamii ya Masai. Mm-hmm. Ha, tunapitia shida kabisa. Na sasa hizi leso ambazo ndio mavazi yenu pia nyingi ni leso. Mm. Hasa ni hizo leso ndo mtatumia, alafu tena ufue ujifunge. Nena ataniambia mwingine, sijui kama ni Ararat ama mwingine ambaye anaweza tuambia. Ni hizo tushuka utatumia hizo leso, alafu ufue, baadaye utumie kujifunga tena. Ama inakuwa ni ya hiyo kazi, tusa ni ya hiyo kazi. Aa, sio hii leso lazima. Uko na hiyo shuka ya kujisaidia kwa hiyo wakati. Sawa, hiyo wakati ikifika, unatengeneza, unakata kama pieces kama ine. Mm. Sawa, unajibadilisha. Mm-hmm. Pia naona kuna rafiki zetu pia wengine mmejiunga na sisi, karibuni sana. Tujadilie maisha yetu si kama akina mama kwenye hii jamii ya Wamasai, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo mama tunatamani kufanya maishani, tuna zile changamoto nyingi tunazipitia. Hasa kama anavyosema Lilian, kwamba ukifika kwenye ile wakati wa siku zetu za kina mama, ile leso ndio unatumia, labda umekata vipande kama vinne ama vitano. Unaona? Sasa hii leso mbona mpatie rafiki yangu kipaza sauti atuambie jina lake, alafu niambie hii leso unaibadilisha mara ngapi kwa siku, na kama mnavonieleza kuna shida ya maji, sabuni saa nyingine kupata ni changamoto, na unajua lazima ufue na sabuni, mnafanya aje sasa? Kwa majina ni Elisa Kujiko. Nafanya tunafanyanga hiyo leso. Maybe uko na mingi yenye unatumia. Mm-hmm. Ine hivi. Mm-hmm. Sasa unatumia tu moja, unafaa saa moja, wakati moja, alafu masaa mengine utabadilisha kufaa ingine. Mm-hmm. Na vile kuna shida ya changamoto ya kupata sabuni, mnafanyaje? Maana sasa inataka hizi leso zifuliwe, zianikwe, mnafanyaje na changamoto ya sabuni ndio hiyo, maji? Kama hakuna maji na sabuni, itabidi tu utafute. Mm-hmm. Kama una sabuni, utawasha na maji moto. Mm-hmm. Sasa vile tunafanyanga hizo leso, juu lazima ukue na mingi. Mm-hmm. Okay, ikikuwa na leso utakatakata leso. Leso msima utakatakata ikuwa na face one face. Sasa unabandilisha, unabandilisha. Kama una sabuni siku hiyo, utaweza enda kwa dada yako ama kwa mama ingine tu hapo kwetu tu, hapa kama hapa kwetu, utaweza ingilia kwa yule na mwambia unisaidie na sabuni. Jirani, nisaidie na kasabuni kidogo. Sasa hiyo sabuni yangu siwezi fanyia kazi ingine mpaka hiyo masiku eishe. Juu shida sana ni sabuni. Sasa nitaweza mwambia mzee sina sabuni na duka ni mbali. Atasema mpaka soko, na soko ni Jumatano tu hadi Jumatano ingine. Sasa unaona shida kubwa sana ni sabuni tunapitia juu. Fadhali squeeze at least maji kidogo. Jusa saile iko njua tunapata maji karibu. Lakini saile hakuna njua, tunaenda mtoni ni mbali. Utaweza enda karibu masaa tatu hivi ufike nyumbani. Mm-hmm. Sasa inaonekana tunapitia shida kubwa kuwasha hii nguo. Sasa tunapitia hiyo changamoto tuko hapa. Mm-hmm. Kwa nimeona afadhali kidogo nyinyi wakazi wa ile eneo, kuna kisima, kuna tanki la maji pale ambalo huwa mnachota kila wakati wote, ama kuna saa inafungwa, kuna saa inafunguliwa.
Hiyo maji ni saa ile tu njua iko. Mm. Najua leo asubuhi hakuwa na njua. Kuanzia saa hii hakuna mtu wako na maji. Sasa mpaka saa hii tunaenda kuchota hiyo maji, kifunguliwa tunaenda kupata maji leo. Lakini kama hakuna njua hatuwezi pata maji. Inabidi tuende mtoni. Lakini sasa saa ile kama uko na hiyo mwezi ana saa hiyo utateseka zaidi. Juu una nafasi ya kuenda. Juu una nguo mzuri. Na unajua leso ni si kama hiyo kitu singine. Kwa ukisema huna nguo nzuri namaanisha nini? Kwamba ile leso inaweza haishiki vizuri. Hiyo haishiki vizuri. Ala. Mm. Kumbe ile tanki la maji pale si kwamba mnachota. Ndio nikikuja nilipita pale nikapata limefungwa, nikakosa maji. Tunategemea jua. Jua ikiwaka ndio ipampu maji yafike kwenye mfereji ndio mchote. Kama hakuna jua hakuna maji. Lakini embu niambie Lilian, imewapunguzia vipi tatizo la maji hilo tanki? Hata kama mnachota tu wakati wa jua ndio mnapata maji, imewapunguzia vipi kama kina mama changamoto ya kupata maji kwenye maboma yenu? Si tumeona ya kwamba changamoto tuliyotupitia wakati tukua na hiyo tanki, ilikuwa mingi kabisa. Lakini wakati tulipata hii maji tumeona imekuwa at least heri. Kwa sababu pahali tulikuwa tunaenda huko mtoni, ilikuwa tunamaliza masaa matatu ili tufike nyumbani. Sasa hata kama tunapata maji ya siku, unaona inatusaidia. Sasa tumeona imetupunguzia sasa hiyo uchafu. Unajua zamani tulikuwa tunakaa na hiyo uchafu, ukitaka kuwasha saa hii utapata hiyo maji. Na saa zingine ikifungwa tunaenda tunaleta hiyo maji. Na uko na hii kidogo saa unawasha hizo nguo zako za hiyo imeingiwa na uchafu ya mwezi. Saa tunaona imekuwa heri. Sio kama zamani. Ala. Na mtazamaji, tunazidi kuzungumza ama nazidi kufanya kikao hapa na kina mama wa Sinon hapa kaunti ya Narok, ambapo tunaangazia yale masuala mbalimbali ambayo yanawapa changamoto katika shughuli zao ama maisha ya kila siku kama jamii ya Wamasai kwenye eneo hili la Sinon, ambalo ni eneo kame kwa kweli. Hata sasa hivi tunavyozungumza na kwambia jua la utosini, wafahamu lile jua la utosini lile la waka kweli kweli. Lakini habari njema ni kwamba wakati jua likiwaka hivi, wakienda pale kwenye tanki la maji si mbali sana hapa, basi watapata maji. Bila hili jua mpaka mtoni, unasikia aje kwa saa tatu kutembea hadi kufika. Haya, usende mbali, tunaenda pumziko fupi tu. Tukirejea nazidi kuzungumza na akina mama wa hapa Sinon, kaunti ya Narok, tukizidi kuangazia maisha yetu akina mama. Tunajua kwamba akina mama, jamani, tunajipenda. Tunafaa kuoga angalau kila siku, Tunatamani kutunza ngozi zetu kwa kujipaka mafuta mazuri. Tunatamani kupendeza. Lakini wakati mwingine hayawezekani. Usiende mbali. Takaporejea tazungumza zaidi.